for the peaceful repose of the souls of Reverend Father Hyacinth Carbo, Dr. Emeka Obinezu, Mr. Marcelo Obinezu, Bernard Ndungu, and Mama Rosina Lola Malama. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Amen pia. Thanksgiving to God for yet another bright day in our lives. We have gathered before the throne of mercy, and we bring each and every one of us before God this morning. We pray that you may be with us. Give us the strength to embrace activities of the day. We continue to pray for our sick ones around, that the strength of the Lord may be their own strength to make grant them his healing mercies. Lukuzan, go to the dam, we say, to depart, wake at a yard, to us a dark at a yard. Nakurungamia Mungu Mwenyezi, nakutukuza sana kwa neema zako, kwa mawazo, maneno, kwa vitendo, tumeweza kuja. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana nakuomba moyo wangu wote, fikira zangu, naye kama kazi yetu wote, naye ndugu zangu, mbele kwa Bwana. Mungu Mwenyezi atuhurumie, tusamehe dhambi zetu, atuishe kwenye uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, naishi na kutawala nawe katika muda Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amen.
somo katika kitabu cha nabii Hosea. Bwana asema hivi: wamesimamisha wafalme, wamesimamisha wafalme, lakini si kwa shauri langu. Wamejifanyia wakuu, lakini nalikuwa sina habari. Kwa fedha yao na dhahabu yao wamejifanyizia sanamu, kusudi wakatiliwe mbali. Amemtupa ndama yako, e Samaria, hasira yangu imewaka juu yao. Siku ngapi zitapita kabla ya hao kupata hali isiyo na hatia? Maana katika Israeli kimetokea hata na kitu hiki? Fundi ndiye aliyekifanya, nacho si Mungu kamwe. Na ndama ya Samaria itavunjika vipande vipande, kwa maana wao hupanda upepo, nao watavuna tufani. Nafaka haina bua, machipuko yake hayatoi masuke. Hata ikiwa yatoa, wageni watayameza, kwa kuwa Efraimu ameongeza madhahabu kwa dhambi. Madhabahu zimekuwa dhambi kwake. Nijapomwandikia sheria yangu katika amri 10,000, zimehesabiwa kuwa ni kitu kigeni. Kwa habari za dhabihu za matoleo yangu, hutoa dhabihu ya nyama na kulia na kuila, lakini Bwana huwakubali. Sasa ataukumbuka uovu wao na kuwapatiliza dhambi zao. Watarudi kwenda Misri. Neno la Mungu. Kitikio: enyi Israeli, mtumainini Bwana. Enyi Israeli, mtumainini Bwana. Enyi Israeli, tumainini Bwana. Enyi Israeli, tumainini Bwana. Mungu wetu yuko mbinguni, alitaka lolote amelitenda.
hekima, mjue tumaini la mwito wake. Haleluya, haleluya. Walimletea Yesu mtu bubu mwenye pepo. Na pepo alipotolewa, yule bubu alinena. Makutano wakastaajabu, wakasema, haijaonekana hivi katika Israeli wakati wowote. Lakini Mafarisayo wakasema, kwa nguvu za mkuu wa pepo atoa pepo. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme, kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano, aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini tenda kazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno, peleke watenda kazi katika mavuno yake. Hilo ndilo neno la Mungu. Neno lako Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. So when God began to say, I asked them to do this, but they did not do it. And I asked them to do that, but they did not do it. And I asked them to believe in this, but they did not do it. But they went ahead to do this one without my authority. They went ahead to do this one without my authority. Then punishment is around the corner. Because God will have to hold people by the head, give a kind of a little knock for them to come back. And so the prophet Hosea, imagine that. What God told the Israelites, don't do this, but they said they will do it on their own. Don't do that, but they will do it on their own. Don't have a king yet, but they went ahead to have their own. Don't put this one, but they went ahead to put that one. God punishes. That is why people will look at what Jesus has done and then they begin to question it. Okay, it seems he has done this now by the power of this. So unfortunate how we could go against God. And then even when God has done something good, no one acknowledges. They could become annoyed with holy. That's why every day we pray that we may not fall into that, to the extent of not even acknowledging the good that God himself has done in our midst. Now that's the highest of all, the good thing that God has done. When he healed that man, what stopped the Pharisees from saying, thanks be to God? Someone has been healed. Someone has been taken away from illness. In fact, goodness is goodness. And we always say what is good is good. That's what just annoyed Jesus this morning. Imagine now when he healed, and the Pharisees are saying that, and
and saying, this, they simply had no faith in God, in Jesus. So imagine. And so for those who believe, Jesus will take to himself. For those who believe, Jesus will bring forward. And these are the ones who will make his own disciples, even now bringing them into the business of heaven and telling them everything that the Father has revealed to him. And so when he's talking about Mavuno, when he's talking about the harvest, he wants people to join him in the harvest. And who will be there to respond to the harvest of Jesus, to become one who will harvest with him? That's why we are all here. That's why we are a community. That's why we are a believing community, to help Jesus to harvest. And so, happy are those now who will join in such a work. Happy are those who will join in such a duty on behalf of God. Do it for God and not any man. Because if it is for any man, then denying Jesus is very easy, just as it is, as the Pharisees did. And so on a day like this, we pray that what we have got ourselves as Christians, our call as Christians, that we may guard jealously. Our call as Christians, our call as Catholics, that we may guard jealously and carry it in such a way that we realize if we carry this, we are following Jesus to harvest. We are following him to do his work. And what is the reward? Just eternal life. Because he's the one that gives life. And he's the one that heals. And he's the one that gives all his goodness. Let's be happy today that we are part of it. And not part of those who question his authority. When God said, they question my authority. I do this, but they question my authority. That you may not be in that group, but be in the group that will recognize the work of God and say, this one is it. And not only saying it, but move all the way to be a part of it. And so we pray for each and every one of us, members of our community, especially as we receive the news of yesterday, that coming back, we may come back with zeal, with happiness, with joy, to continue with the work of God where we start. So we see for Jesus Christ too. Baba mwenyezi wanapokea sadaka mikononi mwako.
kwa sifa na utukufu kwa kila mkono wetu sisi manufaa ya kanisa lako lote takatifu. Ee Bwana, sadaka tunayotoa kwa heshima jina lako litakase, aituwezeshe siku kwa siku kutenda yafaayo, leta uzima wa mbinguni. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Imeinua kwa Bwana. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Rehema na haki. Wewe ni rehema na haki, tumshukuru daima na kumwomba Ee Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi kwa milele. Wewe una haki na sifa yetu, lakini sifa hii ni paji lako alokunishia kufurani. Kwa maana sifa zetu hazishii kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi ya malaika tunakusifu na kukutukuza kwa furaha. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni, barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tuna kusihi utakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ya Yesu, alitwaa mkate akashukuru na Omega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni ninyi wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Hivyo hivi baada ya kula akatwaa kikombe akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni ninyi wote, hiki ni kikombe cha damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu kwa ajili ya wengi kwa madhuri ya damu. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kusikitii. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. Ee Bwana, nikumbuke kanisa lako popote duniani, tukamilishe katika upendo sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Martin na watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na kupenda kukuko, wakumbuke na marehemu wote, wapoke kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tusikini kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na aliyebikira mwenyekeri mama wa Mungu, mtume wenyekeri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, na kwamba hayo kwa njema nao Yesu Kristo.
njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika moto wa Roho Mtakatifu. Napata heshima na utukufu wote daima na milele. Amina. Sasa tusali kwa imani sana aliyetufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu. Usiepushe damu na damu kwa huruma yako, tusifadhaike na jambo lolote. Tungojee kwa matumaini, rudi kwako Mkombozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, niwaambia mitume wako, mwacheni amani, nawapeni amani yako. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalie mwana mmoja kama yalivyo mapenzi yako. Aishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nami. Tutakiane amani.
Bwana sisi tuliojaliwa wapu zako nyingi sana, tunakuomba utujalie fadhili zako za wokovu, tena tusichoke kamwe kusifu. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. God bless our holy family. In the heart of Endeni na amani.